kuwa wa kwanza kupata taarifa za video mpya tulioiweka katika channel yetu, bonyeza neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Asanteni sana. Okay, dear viewers, welcome again to our online learning program. Today is another day. We thank Almighty Allah for keeping us alive and safety. We are going to continue with our subject of mathematics, calculation on integers without using number line. On the previous lessons, we ended there on calculating integers by using number line. So today we are going to see how to calculate integers without using number line, and we are going to learn this subject through examples. Now let us see example number one. Okay, wapendwa watazamaji, karibuni katika channel yetu ya Mtatuzi TV. Tunaendelea na somo letu la hesabu. Katika vipindi vilivyopita tulijifunza kuhusiana na kusolve maswali ya integers au hasi na chanya kwa kutumia mstari wa namba. Leo sasa tunaenda kusolve au kufanya maswali ya hasi na chanya bila kutumia mstari wa namba, na tutajifunza subtopic hii au kipengele hichi kwa kutumia mifano ifuatayo. Now let us see example number one. Mfano wa kwanza unasema kwamba work out the following. Manake fanya swali lifuatalo. You are given there negative 91 plus in bracket negative 36 is equal to how much solution. So here in our solution we are given, first of all we write what we are given. We have given here negative 91 plus negative 33. Negative 91 plus negative 36. Negative 91 plus negative 36. So here, since the operation is plus and all the number are negative numbers, so here we are supposed our formula says that if the numbers you are given up, all of them are positive, so therefore, and the operation is plus, so therefore you have to add these numbers, but remember your answer will be negative number. So that is in a formula there, in our formula there. So now we say that negative 91, after knowing that now we are going to our question. Negative 91 plus negative 36, negative 91 plus negative 36, the answer is negative 127. So therefore this is the answer. So when you take negative 91 plus negative 36, the answer is negative 127. Katika mfano wetu wa kwanza huu tunaona hapa tumepewa swali ambalo linasema kwamba hasi 91 ukijumlisha hasi 39, je, jibu lake sawa sawa na ngapi? Kwa hiyo katika njia tunaona hapo tumepewa, tunaandika kile tulichopewa, kisha tunaandika kanuni au kanuni ambayo tunatakiwa tuijue au tuikumbuke ni kwamba unapojumlisha hasi na hasi basi jibu lako linakuwa hasi, kwamba unapojumlisha namba mbili ambazo zote ni hasi basi jibu lako linakuwa ni hasi. Kwa hiyo hasi 91 ukijumlisha na hasi 36 jibu lake ni hasi 127. Manake wewe unadaiwa shilingi 91 na ukaenda tena kumkopa mtu mwingine shilingi 36. Kwa hiyo hasi ni kama deni na chanya ni faida au kitu ambacho wewe mwenyewe unamiliki. Kwa hiyo ukichukulia hesabu hizi katika njia hiyo kwamba hasi ni deni na chanya ni kile kitu unachomiliki, basi huwezi kukosa maswali haya. Kwa hiyo hapa una deni la shilingi 91 alafu ukakopa tena shilingi 36. Kwa hiyo utakuwa umeongeza ukubwa wa deni. Kwa hiyo deni lazima litakuwa kubwa. Ndio maana tukasema kwamba negative 91 ukijumlisha negative 36 unapata negative
127. Hilo swali la kwanza. Now let us go to example number 2. Example number 2, you are given the right say that calculate the following. Calculate the following. You are given here negative 123 minus in a bracket negative 52 is equal to how much? So now you are writing solution. Solution is there. You write what you are given. You are given negative 123 minus in a bracket negative 52. So therefore here in our formula here we are dealing with negative numbers minus negative numbers. Both of the numbers there are negative. So we are mining negative numbers. So here we say that negative number minus negative number, this is the same as saying that negative plus positive. So negative and negative here, the negative operation when you times with the negative sign of the right number, so therefore it will change the operation. Instead of minus it will be positive, and that number will change its sign. Instead of being negative it will be positive number. So it will be the same as dealing with negative number plus positive number. So therefore here you are, it will be like here down here, 123 plus positive 52. So here your answer will depend on the amount of number that you are given in the question. Now you have to take 123 minus 52, but your answer will be negative answer. So you will get negative answer. Why? Because you have a debt of 123, and you own 52. So when you give that 52, you remain in the debt of 71. So this is a question example number 2. So therefore negative 123 minus negative 52, the answer is negative 51. Katika mfano huu hapa tunaona kwamba hapa tumepewa zote hizi namba ni hasi. Kwa hiyo tumeambiwa hasi 123 ukitoa hasi 52. Kwa hiyo hapa jinsi ya kufanya sasa, kwa sababu zote ni hasi namba, ni namba ambazo ni hasi na tendo ni kutoa. Kwa hiyo hapa kwenye kanuni yetu nasema kwamba tunapotoa hasi na hasi, tunachukua hili tendo la kutoa tunalizidisha na ile alama ya namba ya kulia, ambayo ni hasi ukizidisha na hasi inakuwa positive. Kwa hiyo tendo linabadilika linakuwa positive, na ile alama ya ile namba ya kulia sasa nayo itabadilika, itakuwa nini? Positive number, kama hapo tunavyoona kwenye mfano wetu. Kwa hiyo sasa, je, jibu lake litakuwa ngapi? Jibu linategemea na ukubwa wa namba. Kwa hiyo itakuwa ni negative 123 jumlisha positive 52. Negative 123 jumlisha positive 52. Kwa hiyo hapa sasa jibu lako linategemea, kwa sababu tumesema hasi ni deni na chanya ni unacho. Unadaiwa 123 na unamiliki wewe 52. Na au unayo 52. Kwa hiyo ukitoa ile 52 utabakiwa na, ukilipa ile 52 bado utabakiwa na deni la shilingi ngapi? 71. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba negative 123 ukijumli, ukitoa negative 52, kwa hiyo jibu lake ni negative 71. Kwa hiyo unapoona kwamba tendo ni minus alafu saini ya namba ya kulia ni negative, kwa hiyo inabadilika pale na kuwa positive, yani inakuwa operation inakuwa positive na ile sign na ile namba inakuwa ni positive number. Kwa hiyo hilo ndio mfano wa pili. Now let us go to example number 3. Example number 3 here you are given, it say that work out the following. You are given here negative 8 minus positive 63. Negative 8 minus positive 63. What is the answer? Solution.
given negative 80 minus positive 63 is equal to how much? For this case, for case like this, it will be here, your formula will be as follow. Negative minus positive. When you are negative minus positive is the same as taking negative plus negative. So your answer will be negative number. So therefore, if you are given there negative 80 plus negative 36, this is the same as negative 143. So therefore, when you are given a question like this, negative 8 minus positive 33, your answer will be negative 143. Nazari limeweka hapo. Swali la tatu linasema kwamba umepewa hapo hasi 80 ukitoa chanya 63. Kwa hiyo kanuni inasema kwamba ukipewa swali kama hili, kanuni inasema hivi: hasi unapotoa na positive jibu lako ni sawa sawa na kusema hasi jumlisha hasi. Kwa hiyo jibu lazima litakuwa hasi, maana hasi jumlisha hasi maana yake ni sawa sawa na ule mfano wa kwanza kwamba unaongeza ukubwa wa deni. Kwa hiyo hapo lazima deni litakuwa kubwa. Kwa hiyo hasi unapojumlisha hasi jibu linakuwa hasi. Ndio maana tukasema kwamba hasi 80 jumlisha hasi 63 ni sawa sawa na hasi 143. Twende tukaangalie mfano wa mwisho, example number 4. Example number 4 says that work out the following. You are given here positive 1230 minus positive 987 is equal to how much? Solution. Hapo umepewa kwamba umepewa positive, you are given positive 1230 minus positive 987. For the formula for this question, it will be as follow. Okay, now for question like this, it will be as follow. So now, since you are given positive number and you are required to minus with positive number, so your formula will be as follow. So when positive minus positive, positive minus positive number, positive minus positive, this is the same as positive plus negative. So you interchange the operation. This is the same as positive plus negative number. So for this question, it will be as follow. So you are given here positive 1230 plus negative 987. This is the same as saying positive 1230 minus 987. So your answer here automatically will be positive, because the answer for question like this, when you are given question like this, your answer depend on the amount of number, which number is bigger than the other. So if other number is bigger than the other, so therefore your answer will depend, either it will be positive or it will be negative. So for this case, the answer here will be positive number, because 1230 is bigger than 987, and you are supposed to minus. You minus positive 1230 minus positive 987. So therefore, automatically your question, your answer will be positive number, and that is positive 243. So kwa mfano wetu wa swali la nne hii, tumepewa kwamba hapa tumepewa chanya 1230 ukitoa chanya 987. Je, jibu lake ni ngapi? Kwa hiyo njia inaonyesha kama ifuatavyo hapo. Tumepewa chanya 1230 ukitoa chanya 987. So it will be as follow. Kwa hiyo unapopewa chanya ukatoa chanya, hii ni sawa sawa na kusema
chanya jumlisha hasi. Hii ni sawa sana kusema chanya jumlisha hasi au chanya ukitoa chanya au chanya ukitoa chanya, kwa sababu zote namba hizi ni chanya. Kwa hiyo ni sawa sawa na kusema chanya ukitoa chanya au chanya ukitoa namba fulani. Unaona, kwa hiyo hapa nikakuandikia kwamba then. Kwa hiyo hapa hii unapochukua chanya 1230 ukajumlisha na hasi 987, hii ni sawa sawa na kusema chanya 1230 ukitoa 987. Kwa hiyo hapa ni sawa sawa na kusema 1230 ukitoa 987. Kwa hiyo unatoa tu, kwa hiyo hapo unachukua 1230 unatoa 987. Kwa hiyo ukitoa utapata chanya 243. Kwa hiyo inategemea, na katika for this subtopic of integers it depend. If the number is positive, can be written as a sign, positive sign, or sometimes it is not necessary to write a positive number. So if you see a number does not contain a positive sign or negative sign, then you have to know that that number is a positive number. Kama utakuta namba ambayo ina alama ya positive au haina alama ya positive wala haina alama ya negative, basi ujue namba hiyo ni positive number. Manake kwa kama utakuta namba ina alama ya chanya, haina alama ya chanya wala haina alama ya negative, basi ujue namba yako hiyo ni nini? Ni namba chanya. Kwa hiyo hiyo unatakiwa ujue. Kwa hiyo maswali haya ndiyo yanakuwa yanafanywa namna hii. So now let us go to homework. You are given here homework exercise. Work out the following about, there is about 6 questions. Question number 1 say negative 20 minus 15 is equal to how much? Question number 2 say that positive 87 minus in bracket negative 23 is equal to how much? And then question number 3 say that negative 810 minus positive 215 is equal to how much? And question number 4 say that negative 370 plus negative 120 is equal to how much? Question number 5, you are given here positive 1235 plus negative 1200 is equal to how much? Okay, the last question is 910 minus negative 125 is equal to how much? Kwa hiyo haya ni maswali ambayo unatakiwa uyafanye wewe mwanafunzi. Remember, when you finish doing this homework exercise, remember to photocopy, to take a picture of that homework exercise from your exercise book, from the place where you have done that homework exercise, and then send it through my WhatsApp number which is located on this video. Thank you very much for listening and have a nice day.